بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna walotuhusia dua wakati kama hunu, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye shida Mwenyezi Mungu awaondoshee shida zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, ambao hawayaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na ambao hawayaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikilizana, ambao hawajapata watoto Mwenyezi Mungu awape zijana wema, na wenye zijana Mwenyezi Mungu atusulihishie zijana zetu, waliokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awafikie kumaliza masomo yao na iwe ni kheri kwa wao, waliokuwa mbali na dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu awape nuru kama hini, na tulioko katika Uislamu Mwenyezi Mungu atuhitimishe kwa imani, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tumemaliza kuswali, tulielezea swala kuanzia namna ya kufunga swala mpaka mwisho wa swala. Labda nikukumbushe tu kwa ufupi, ujue mambo ambayo kwamba ndio basic katika swala, ndio msingi katika swala. Bila ya mambo hayo usijihesabu kuwa umeswali. Kutiania, kupiga takbira ile ya Allahu Akbar ya kuingia ndani ya swala, kusimama kwa awezaye kusimama, kusoma Fatiha pamoja na Bismillahir Rahmanir Rahim, kadhalika kurukuu, kuitadili. Kuitadili ni kule kuinuka kusema sami Allahu liman hamida, kusujudu mara mbili, kukaa kitako baina sijida mbili, kukaa tahiyatu ya mwisho. Tahiyatu ya mwisho swala ikiwa na vitako viwili, ile ya kwanza ni sunna, ya pili ni lazima. Kusoma tashahudi ile tahiyatu, kumswalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuwaswalia ali za mtume sallallahu alayhi wasallam katika tashahudi. Kukaa kile kitako cha tashahudi nao pia ni lazima. Kupiga salamu, tumezungumza salamu ni moja, ile ya pili ni sunna. Kufuatanisha hizi nguzo kwa mpangilio kama hunu, hizi ndio nguzo 13 kwa wale walohesabu pamoja na kuitadili, ni nguzo mustakili. Swala ikikosekana moja katika hizi, yaambiwa si swala. Na swala ukimaliza kuswali, umepiga salamu, ukasahau mawili huku yafanya, swala yako haisihi: kutiania na kupiga takbira. Lao mtu amemaliza kuswali kisha akasema mimi litiania, mimi naona kama nilisimama tu nikaiswalia bila nia, swala haisihi. Na takbira ile ya kuingia ndani ya swala, Allahu Akbar, ukisahau haya mambo mawili, swala haikusihi kabisa, lazima uanze mwanzo. Lakini ukisahau jambo jingine lolote baada ya kupiga salamu, ukakumbuka mimi sikurukuu, mimi sikuitadili, rukuu uendelee na baada, simama urukuu, itadili uendelee baada ya rukuu na kuitadili, usujudu mara mbili, uketi usome tahiyatu, usujudu sida sahau, upige salamu, swala imekwisha. Ile ikiwa kulikuwa na mwanya, kulikuwa na gapu ndefu, kulikuwa na gapu ndefu, hapo ndio wanazuoni wamekhtalifiana. Wengine wasema kwamba khalas,
Madamu hizi nguzo mbili usamehewa, wengine wasema la, utarudi uswali upya. Madha baada sala au madha baada salam? Ni kitu gani chatakiwa baada ya kupiga salamu? Tushapiga salamu sasa, assalamu alaikum wa rahmatullah, kwa wenye kupiga salamu mbili au salamu moja? Maana kama kuna madhehebu wao salamu kwao ni moja tu, kama madhehebu ya Imam Malik, wao kwao salamu ni moja, na tumeelezea hadithi yake katika darasa lililopita. Ni sunna baada ya kupiga salamu, kuna dua yatakiwa uzilete. Ni sunna baada ya kupiga salamu, kuna dua zatakiwa uzilete. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akileta dua kama hizi. Dua ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu. Hakuna kitu muhimu kama dua, bali dua ni ibada. Ad-du'a huwa al-ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia dua ni ibada. Manake kumuomba Mwenyezi Mungu ni lazima. Na yule ambaye hamuombi Mwenyezi Mungu ameata jambo la lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Niombeni na mimi nitawajibu mkiniomba. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wale ambao kwamba wao wana kibri, hawataki kuniomba. Ni alama mbaya ikiwa wewe humuombi Mola wako. Si alama nzuri mwanadamu kwa yeye hajui kumuomba Mola wake. Asema Mwenyezi Mungu, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ona, mtaingia moto. Tena khalas, wenye kukaa huko nyaka na zikaka. Hali ya kuwa ni watoevu, hali kuwa ni wanyonge. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akatuambia, was'alullaha min fadli. Yeye atakatumuombe. Aka ukipita haya kama hii, mwambie Allahumma inni as'aluka min fadlika alwasi'. Mimi nakuomba katika hizo fadhila zako zilizokuwa kundufu. Na Mwenyezi Mungu akatuonesha namna ya kuomba, akatuambia fad'ullaha mukhlisina lahuddin. Mkimuomba Mwenyezi Mungu muombeni kwa ikhlas. Mwenyezi Mungu apenda kuomba kwa ikhlasi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametutahadharisha kuata kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyoko katika Bukhari katika Al-Adab Al-Mufrad, na Tirmidhi ameipokea katika sunani yake, na kadhalika Al-Hakim katika Mustadrak kumpokea Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man lam yas'alillaha yaghdhab alayhi. Yoyote ambaye kwamba hatomuomba Mwenyezi Mungu, Mungu humkasirikia. Ikiwa wewe humuombi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ana hasira na wewe. Ndio yule mshairi akatwambia, la tas'alanna bunai adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunai adama hina yus'alu yaghdhabu. Usimuombe mwanadamu haja yoyote. Ukiwa na haja wewe, is'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye kwamba milango yake haifungwi, wala milango yake haina security, kwamba mpaka umwambie boss kuonana na fulani. Milango yake iko wazi, wewe omba tu. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu amefita ijaba kwa, kuna wakati hakuangalii wewe uombaye nani, angalia ule wakati. Kuna wakati umewekwa. Sasa ingine, walillahi almathalu alala. Sasa ingine waweza kujaribu jambo wakati fulani, mara ukaona umekuwa successful, ukasema time hii ni nzuri. Ilikuwa imetegeshewa atakaye kuapply wakati fulani, kuna offer mathalani imetoka. Ujaribu, piga sijui nyota kadhaa, star kadhaa, waweza ukapata bonus.
Mwingine akajaribu asipate. Mwingine akijaribu pap. Ni ule wakati pengine mmepishana sekondi moja tu wewe na yeye. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna nyakati ameziweka aombae hata kawa ni asi yumtakabalia. Na dalili, dalili iko kwenye Qur'ani. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Ibilisi amsujudie Nabii Allah Adam, Ibilisi alikataa. Mwambia mimi simsujudi. Humsujudi, haya toka peponi, ntatoka, lakini kumsujudia simsujudi. Ibilisi akafanya kibri. Lakini juu la kibri Ibilisi akajua kwamba sina uwezo wa kuokoka na kifo ila kumwomba yeye anicheleweshe nsife. Qala rabbi anzirni ila yawmi yub'athun. E Mola, na kuomba nipe muda niishi, nipe muda nipate uhai mrefu. Qala innaka minal mundharin. Khalas, alipoomba tu hapo hapo kabuli ka, kwa sababu aliomba wakati ilikuwa mkabuli. Mwenyezi Mungu hakuangalia kwamba hujeuri tena amenikatalia usoni mwangu. Wajua kaida kuna tofauti. Ukimtuma mtoto, hey, niitie mtoto wangu, yule mtoto wako akija kukwambia ukwambia staki, itakuwa litakuchoma lile. Ankwambiaje? Amekwambia nini? Ameniambia nikwambie staki. Ana adabu. Lakini ile staki ile hutafautiana lao wewe mwenyewe face to face ukamuita. Wewe fulani ndo staki baba. Zote ni staki, lakini kukujibu usoni huwa kubwa zaidi. Sasa Ibilisi amemjibu Mwenyezi Mungu face to face. Lakini Mwenyezi Mungu wakati ameweka ni waijaba, kalas. Omba mmekupa. Kwa hiyo na wewe la tastakbiru an ibadatihi. Usiwe na kibri kwa atakumuomba useme ah nimeomba sana. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia yustajabu li ahadikum ma lam yuajjil. Hujibiwa dua mmoja wenu maadamu lam yuajjil, hajasema mimi nimeomba sikujibiwa. Ukisema umeomba hukujibiwa, ndio wewe mwenyewe umekataa kujibiwa. Haitakiwi. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi iliyokuwa sahihi ambayo ameipokea Imam Ahmad na Hakim, aliyopokewa anabi Said ani nabii sallallahu alayhi wasallam, atuambia ma min muslim, hakuna muislamu yoyote, yad'u Allah bida'watin, atamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua yoyote. Sikia, yad'u Allah bida'watin, atamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua yoyote, lakini kisha akaitia sharuti hiyo dua, laisa fiha ithmun, hakuomba jambo la madhambi. Ikiwa ile dua si madhambi, sema ah ya rabbi, Mungu ajalie hii deti isivunjike. Una deti na mwanamke, deti bila shaka twaiwa ni haramu. Au Mungu ajalie nkenda ofisini hakuna mtu mpate kujepa. Hii dua hii dua Mwenyezi Mungu asema, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema laisa fiha ithmun, yale maombi uloomba si ndani yake kuna madhambi. Kiwa maombi umeomba ndani yake ni dhambi, hiyo sio dua itakiwao. Wala qati'ati rahimin, wala dua yenyewe ndani yake kuna kukata kizazi. Angalia, hata katika dua Mwenyezi Mungu haitakabali ikiwa dua yenyewe ya kukata kizazi. Subhanallah. Na yamekuwa maradhi maovu sana sasa hivi. Yaani amma wa tamma yameenea. Naliwahi kuzungumza mimi. Nikanena hakuna nyumba utaipata flati yenye ghorofa nne, kuwe katika ile flati hakuna familia hata moja ina ugomvi hata mtu mmoja. Na tukiipata nyumba kama hiyo, tukiwa na matatizo ya mvua nkuendea wao wakatuombea. Maana hao watakuwa watu wema mno. Yaani imekuwa ni kama ku apply umeme, electricity, lazima kupatikane familia wameteta. Sijui wameona kwamba kuteta kwaleta maslahi ndani ya miji, kuteta kwaleta manufaa, kuleta kwaleta matunda, makulima. Huku kuteta ndio mvua ikija haifurahikiwi.
jua likija la haribu. Hali zote mbili kwa sababu vitu haviji kuwa ni rahma, vaja kuwa ni adhabu. Sababu Mwenyezi Mungu hawarehemu watu, hairehemu familia ndani yake kuna watu wamegombana. Hawaangalii kwa jito la rehma. Sasa Mtume SAW asema dua yoyote ndani yake hakuna kukatazao. Yaani mathalan kukatazao ni vipi? Mungu amwe, Mungu ampe la kumpa, Mungu ampe tongo, Mungu wewe familia yako waiyapiza. Dua hii Mwenyezi Mungu haitaki. Illa a'tahu Allah biha ihda thalathin. Ikiwa dua si, ndani yake hakuna madhambi, hakuna kukatazao, asema Mtume kwamba Mwenyezi Mungu haombi ila humpa moja katika matatu. Sikiliza sana, manake saa nyingine utaona watu wengi ukwambia mbona mimi sijibiwi. Kujibiwa ni moja katika njia ngapi? Tatu. Lazima inzie njia tatu moja wapo. Ikiwa hakuna hizi njia tatu, maana kwamba hujaomba. Lakini ukiomba moja katika matatu, lazima Mwenyezi Mungu atakufanyia. Ehe. Jambo la kwanza asema imma an yuajjila lahu da'watahu, imma amfanyie haraka yale maombi yake, uliombalo upewe. Imma an yuajjila lahu da'watahu, imma lile unaloliomba Mwenyezi Mungu akupe hapa hapa duniani. Ona, yani Mwenyezi Mungu atakupa lile uloliomba hapa hapa duniani. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili, wa imma an yadakhira lahu fil akhira, imma Mwenyezi Mungu ile zile dua zako hukuwekea thawabu akakuwekea akiba siku ya kiyama. Wewe umeomba wana hupewi, kumbe wajitilia kwenye account zile dua ni thawabu, Mwenyezi Mungu zikonvert, badala ilikuwa ni maombi ikawa kama ulofanya mema, thawabu zaekewa. Ya sampuli ya tatu ya kujibiwa, wa imma an yusrifa anhu min su'i mithliha, imma Mwenyezi Mungu kuondoshea baya. Kulikuwa kuna baya likufikie, lakini kwa ajili ya ile dua uloomba, Mungu hakukupa leo litakalo, lakini amekuondoshea jambo lilikuwa lao, si ile dua lingekufika. Na ndio katika hadithi nyingine Mtume SAW akatwambia, la yaruddu alqada'u illa du'a, hairudishi qadha ila du'a. Qadha ni jambo alolihukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na qadha kuna aina mbili. Qadha kuna qadha mubram, Mwenyezi Mungu ashaiandika, haibadilishi. Kuna na qadha muallaq, Mwenyezi Mungu asema huyu akifanya jambo fulani, agenda mahala fulani atapatikana na fulani, maana asipokwenda halimpati. Sasa zingine wewe ukaona ulikuwa usafiri, pengine ukasikitika, naikosa bwana trip. Mara ukasikia gari limependuka, watu wote wamekufa. Wewe mwenyewe na sihaba. Allah alhamdulillah. Na ulikuwa ulalamika. Yaani ulikuwa mkali, pengine kama ni mke wako hakukuamsha, mwaweza mkagombana siku hiyo. Wewe huna maana. Wewe asidi yangu. Na yua hunipendi. Huna kheri na mimi, kwa ndio ingie mbala. Ungekuwa kheri ungekuwa kikoani hiyo. Sasa hivi umekuwa hujui mwambie mke wako nini? Asante mke wangu. Ona haya, maana yake umemaliza matango yote kumtukana yeye. Kwa hiyo dua mambo matatu ukiomba kisawa sawa, mambo matatu lazima upate. Mambo matatu lazima yapatikane ikiwa umeomba. Unajua saa nyingine waweza kupeleka maombi mahala, wewe ukasema hawakunikubali, kumbe siku hawakukubali, hukubaliki, yale maombi yenyewe yamepungua. Sasa na wewe waweza kumwomba Mwenyezi Mungu ukaona Mwenyezi Mungu hayakukubali, yote matatu yasiwe kwamba asli huyaomba wewe. Lakini ukiomba sawa sawa moja katika haya matatu, ima Mungu akupe leo litakalo la kwanza, la pili Mungu akuwekee akiba siku ya kiyama. Katika hadithi nyingine Mtume SAW alipoelezea hii asema mwanadamu atakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu siku ya kiyama, ya Rabbi, basi si dua zote ungekuwa umeniwekea? Maana yake ule ukiona ni kama ule wewe, nikupe mfano, wewe wafanya kazi mathalan katika ofisi, kwambia bwana sisi mshahara tutakupa 2020. Ah, ni kidogo, ni hizo. Wataka haya, utaki haya. Basi.
ukafanya kazi, baada miaka 20 ukambia bwana sikiliza. Ndo, ule mshahara alikuwa 20,000, lakini kuna, kila mwezi kuna 10,000 alikuwa tukikuwekea. Kwa hiyo shika hizi, 10,000 mara miaka 24, 240,000 hizo, ha? Sema fadhali mgenipa 15, 15 kwa umenekea. Simona? kumbe raha. Sasa mwenyezi, mwanadamu atakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu ya Rabb, afadhali hukunijibudua yoyote ukaniekea, atakapo kuziona zile thawabu za dua zilivyokuwa nyingi. Ya tatu, iwa ima ni yusrifa anhu minasu imithliha. Ima Mwenyezi Mungu akuondoshe bala mfano wa ile dua uliyoomba wewe. Dua ikiwa kubwa, kuondolea bala kubwa. Dua ikiwa ndogo, itakuondolea bala ndogo ndogo. Pia, yataka uwe na yakini ukiomba jambo, kuwa na yakini na haya nitakayo kukwambia. Ukiliomba jambo, mathalan wewe wataka kuwa, mathalan, ni mfano, hata hautakiwi. Mathalan, wataka kuwa, utaka mathalan upate safari ya kwenda zako kuishi Ulaya. Kila ukiapply hupati, kila ukiapply hupati. Mina nini mmerogwa? Hukurogwa. Hukurogwa kufanya lolote. Lakini Mwenyezi Mungu ayua kwamba wewe huna ahlia kwenda kuishi kule. Kuishi hapa kwako mbora kuliko kwenda kuishi huko. Mwenyezi Mungu hakukatalii jambo ila kuwa kwako maslahi ni kutolipata. Mimi nitakupa mfano. Walillahi almathalul ala. Nikupe mfano. Mtoto wako wewe mpenda sana sana sana. Atakacho wampa. Si ndio maana ya kumpenda? Au tutakubali kwa wewe mpenda mkijana kwambia ba nitaka skrimu sitaki. Utakuwa mpenda eh? Sasa mtoto wako sikio kwambia ba mimi nitaka bunduki. Nitaka pistola. Utamwambia yeye marhaba. Ha? Gaddafi utamkubalia? Kwa nini ukamkatalia? Humpendi? Lakini wamuyua kwamba yeye hastahiki kupewa ile nini? Bunduki. Ndio wewe na Mola wako. Lakini wewe hujikubali ona mimi bwana kwa nini misifai? Kwa nini misifai kwenda Ulaya? Wewe huyui huyawa na ahlia. Ni kama ule mtoto hayawa na ahlia mwanao amelia, ba nataka kisu. Hii mama hataki. Wewe utanena, wewe mke wangu mbona ni hasidi? Mpe huyo kijana kisu. Utakwambia wewe ndo hasidi. Utampaia kijana kisu. Sasa kule kumkatalia kwamba wewe humpendi ule kijana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakukatalii kwamba hakupendi. Amekukatalia kuwa wewe huyawa kuwa na ahlia na hilo. Na utakapokuwa na ahlia hata kama huyataka atakupa. Hili kuwa nalo hakika. Kisha kuwa na hakika na hili. Hutaki jambo Mwenyezi Mungu asikupe ila atakupa ambalo ni bora wewe hukulitaka. Naelewa namna hini. Ni mangapi umepewa bila kuyataka? Mangapi amekupa bila kuyataka? Kweli ataweza kukatalia ikiwa jambo ni maslahi kwako wewe na baada umetaka? Ikiwa mtu hukupa mshahara bila kazi, ni kweli ukifanya kazi hatakupa mshahara? Yaani wewe tunene mtu kuetea senti hendri hata kumwangalia yeye kutumia tu. Je, ukaenda kumwangalia watarajia atakupa nini? Zaidi. Sasa ni mangapi Mungu amekupa wewe? Kwani wewe uliopewa mato ulikuwa wastahiki ule tongo hastahiki? Wewe uliopewa ulimi ulikuwa wastahiki ni hodari wa kunena ule alikuwa bubu hataweza kunenea? Wewe uliopewa afia na ule alioparalyze, wewe ulikuwa wastahiki ubaki na afia ule alioparalyze? Wewe uliokuwa hai paka yeye ule alokufa na dhambi gani? Kwa hiyo kabla wewe kulaumu kwamba mbona mimi yatakao siyapati, angalie ni mangapi umeyapata bila kuyataka? Mangapi amekupa bila kuyataka wewe? Kuna watu wameonda ndege. Kuna watu wametengeza internet lakini hakuwapa Uislamu. Wewe kwa nini Mungu akupe Uislamu? Kwa nini Mwenyezi Mungu akuruzuku? Kwa hiyo kabla wewe hujalalamika kwa ulokikosa, shukuru kwa ulokipata. Ni zingapi umezipata bila ya kutaka na hustahiki haswa na pengine huzifanyii kazi itakiwao? Na sallallahu alaihi wasallam atawala afya.
Kadhalika, mimi hutoa mifano mara nyingi, pia usilaumu sengine ukasema mimi bwana nimeshika dua, manake sengine mimi hutoa dua hapa, huambia dua fulani ni ya kadha kadha, dua fulani, mtu akakwambia ustadhi nimeshikilia sana lakini bado siyaona mambo vile vile, haya yawa. Akawa yeye huilaumu ustadhi, onesha hii dua haifanyi kazi. Hakuna dua isofanya kazi. Huu ni mfano, napenda madarasa mingi mimi huupija mfano unu, ili uwe na yakini dua ni lazima ifanye kazi. Dua ni mfano wa rasasi. Kila darasa mimi hutoa mfano wengi pambana na dua. Asa tutanabahi. Dua ni mfano wa rasasi. Rasasi, mimi nitoe rasasi mfukoni hapo. Kwambie Gaddafi, umeona hii rasasi ya bunduki ile ndogo? Umeona, nitakupiga nayo, nipe 10,000. Utanipa? Rasasi mmeshika mkononi, utanipa? Kwa nini unipi? Ha? Hashim, utanipa? Kwa nini unipi? Rasasi wajua iko mahala sipake, itakufanya nini? Rasasi kijichuma kama hichi kitakufanya nini? Sikushika jiwe la kilo la nusu kilo wala la kilo, akijirasasi kile. Nimeshika. Lete 10,000 au nitakupiga nayo hii rasasi. Pige, pige angalia kama siku yake sawa. Hakuna atakao kuiogopa ile rasasi. Lakini sasa toa mwana mwahitaje mguu wa kuku. Ajabu kaitwa mguu wa kuku, alikuwa atakao itwe mguu wa ndovu. Toa ile bunduki sasa uipatike ndani pale. Kisha sasa haya Khalid, lete. Tatoa ziliomo mifukoni mpaka na kama uve kitambi apande na kitambi pia awe huipija mapaja, angalia pengine kwenye mapaja pia kuna senti. Nini? Ameiona rasasi sasa iko mahala pake, na ikitoka itafanya nini? Fanya kazi. Kwa hiyo na wewe usilaumu dua ikufanya kazi, pengine imetoka mahala si pake, lakini ikitoka mahala pake hakika subo itafanya kazi. Lakini wewe umeitoa dua mahala si pake, wewe uko umuomba Mwenyezi Mungu kwa bao hilo, haya atakwendaje? Ima angalia mabao, yani wewe angalia mipira na huku dua haiendi. Wewe uomba dua huku angalia zipindi za Kihindi au za Kizungu au za Kiswahili, haiendi. Lakini muoneshe Mungu kwamba wewe umemketia yeye, wamuomba yeye. Na ndio tukasema hapa ud'u rabbakum tadarruan, mukimuomba muombe kwa unyenyekevu. Angalia ukweli wa kuomba, ukweli wa kuomba. Tunene hapa msikitini kumeenea watu. Watu tabaka tofauti tofauti. Wakati ule mwenye kuomba akasema ya Rab, kila mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afia. Safu ya kwanza wameketi ni mabodybuilder. Sio adhalati wale wenye kuinua zuma wale. Sisi Kiswahili wankula hii? Halina neno la Kiswahili. Wale watu wa kuinua vyuma wale. Kila mmoja ana afia yake, wewe omba ya Rabbi. Ambao hawana afia wape. Wao hata ile amina yote. Amin. Afia tele. Au sio? Safu ya pili mgonjwa watupu. Wale wagonjwa na hawa watakao kuitikia amina kisawasawa ni nani? Wagonjwa, kila mgonjwa amina ya Rabbi. Simona. Safu ya tatu kuna ukaomba Mungu. Safu ya kwanza matajiri. Mitajiri, yani mitajiri usaidia watu hawada hivi. Safu ya pili maskini, deni wali, deni mtuzi kardha. Wewe uombe Mungu wenye madeni, Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni. Wale matajiri hata mikono hawainui, hawada hivi. Lakini wale wadai wao sasa kusema mwenye madeni on. Ingawa siku hizi dua hini hakuna sopokea, hakuna. Niete tajiri moyo mwambie, mwambie Mwenyezi Mungu ajalie wenye madeni aneni amina. Hakuna tajiri asodaiwa. Yo benki udaiwa. Itoa senti siyo benki nayo udaiwa. Yo benki pia atakaiombewe Mungu deni ilipe. Sasa umeona? Ile haja ikiwa ni kweli kuitikia kwako huwa tofauti. Kadhalika ukiomba Mungu wasokuwa na wake, Mungu ajalie wasahilishie waowe. Mtu una wake wanne ataitikia amina. Amini wafanya nini awe nini tena? Wanne wanao. Lakini ule barobaro, angalia ule mabarobaro. Amin. Atamani ainwe na miguu pia yu. Aona mikono haitoshi. Haya. Safu nyingine
kuna wameketi watu wana zijana 9, 8, 15, 12 nena wenye zijana mwenye wasokuwa na zijana Mwenyezi Mungu awape zijana yani wasokuwa na watoto Mungu awape watoto waone halo nao umetukoma hapa kule nyuma wameketi swafu ntasa tupu hawayazaa kila mmoja humaliza dua ya rab wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema wote amen. Ona? Kwa hiyo kule kunyenyekea ndio muhimu kunapofanya wewe ujibiwe ile dua. Ukiliomba jambo lolote wewe omba kwamba kweli wewe ni muhitajiwa. Na tafadhali usimjaribu Mwenyezi Mungu. Usiombe kwa kujaribu. Mwenyezi Mungu si kiongozi. Kwamba wewe peleka maombi sijui itakubaliwa. Peka ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Mukimuomba Mwenyezi Mungu muombe na wewe una confidence. Una uhakika kuwa Mwenyezi Mungu atakujibu. Matatizo kwamba watu hujaribu, ngoja na mimi nijaribu hii dua. Usijaribu. Mungu hajaribiwi. Mungu ataka uhakikisho. Kwa hiyo dua ni kitu muhimu sana. Na lau dua ingekuwa haina fadhila ila aya moja tu aloyenena Mwenyezi Mungu kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Mwenyezi Mungu hajali kuangamiza nyinyi. Lau si hoko kuwa nyinyi mwamuomba muomba kwa ajili ya sisi tumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo akaata kutuangamiza. Ona dua yafanya mambo makubwa. Ni nadira ule afanya aombao sana Mola wake kupatikana na matatizo akayaona ni matatizo. Sasa mbona kuna watu usoma dua huwawa huteswa utiwa jela? Wajua watu hawafahamu matatizo. Matatizo ni ufanye jambo ambalo kwamba wewe utapata madhambi. Hili ndio tatizo. Lakini wewe kudhulumiwa si tatizo. Sikuwa Mwenyezi Mungu amekupa mtihani, ukidhulumiwa upata madhambi upata thawabu? Hamuisi jawabu? Ukidhulumiwa upata madhambi upata thawabu? Mtu amekuponya kiwanda chako. Mtu amekutia ndani 300,000 kama wengi siku hizi. Wewe utamkopesha mtu mara amekutia ndani senti zako. Yeye amekutia ndani wewe, yani amekutukulia senti zako. Wewe utanena ah matatizo kila nimpae. Sijui matatizo haya yameniandama. Lakini uhakika wewe huko kwenye matatizo, wewe ataka usujudu sida shukri kwa sababu wewe sio ulomnyang'anya mtu, wewe umenyang'anywa wewe. Wewe siku ya kiyama hutokwenda kuwekwa katika wale walodhulumu, utakwenda kuwekwa katika wale walofanya nini? Walodhulumiwa wangojea kupewa tu. Wewe wangojea kucollect. Na Mwenyezi Mungu akatukua ahadi, hatoingia peponi alodhulumu mpaka ayarudishe ile madhlama kwa mwenyewe. Hata kama mkafiri, hata kama umemdhulumu kafiri, wewe Muislamu huingii peponi mpaka umrudishie. Sasa ule kafiri ukimrudishia ina maana kwamba ataingia peponi? Haa, utampunguzia zile voltage. Unajua moto ni voltage. Atakaye kupika bofulo kwenye lile oven, ataka kuchoma bofulo mathalan au keki, sawa? Huyu ataka kuchoma keki na mwingine ataka kuchoma kitu gani ambacho chataka moto mkali? Nyama. Ataka kuchoma nyama, tena nyama lenyewe ile langamia. Tena ngamia lenyewe limemaliza nyaka, maana limekuwa babu kweli. Ile voltage ya kuchomea keki na kuchomea nyama itakuwa sawa sawa? Ya keki moto wake kwamba moto mbali mbali kwa mbali. Au apika ukidheri, achemsha ukidheri modhokoi na achemsha mayai, moto wake wa sawa sawa? Ya yatakuleka kwenye harara harara litaiva. Lakini mahindi baba tena siku hizi afadhali kuna hiyo pressure cooker au kupika pweza. Shati moto wa kisasa sawa, chemke kweli kweli.
Au pika ile supu ya marondo, marondo, sio mnaita marondo? Marondo, itaka moto kuli kweli, zamani liki kangwa nyungu, kuanzia asubuhi supu ikinua magharibi, utotewa kuni tu. Utotewa kuni tu. Paka mifupa yenyewe ukaiona ta kuiva nayo. Basi na moto kule utampunguzia ule kafiri voltage, ilikuwa yekewe voltage 6, 3 utazitukua wewe kwa kumdhulumu, 3 ni yeye. Unaona? Unaona hatari hiyo? Sasa wewe usione matatizo ni kupatikana mitihani ya kukupa thawabu. Mitihani yoyote ya kukupa thawabu sio matatizo. Matatizo ni wewe ukapatwa na jambo la kukupa madhambi hata kama senti. Wallahi, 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 yule alomnyang'anya mtu pesa zake, yule alomdhulumu mtu ardhi yake, hata watu akamwambia ame we muitaje amepatia amelipata dili opportunity, hoyo ndio amepata mtihani mkubwa, ingawa watu watamuona amefaulu. Ah baba, ule ameukacha. Hakuukacha. Hoyo ndo amedondromea kwenye kisima cha moto. Na ule alodhulumiwa miskini, wallahi mitihani imempata miskini. Usikitisha sisi ana nini kwa Mungu wake? Hana lolote. Mungu amempenda huyo kumpa mitihani ende siku ya kiyama apewe thawabu hakuzifanyia kazi. Thawabu kuzifanyia kazi? Haya. Na ndiyo mtumi sawa salama aliwauliza masohaba, ataduruna manil muflis? Nyinyi mwamjua muflis ni mtu gani? Waka mwambia al muflisu man la dirhama wa la dinar. Muflis ni ule ambaye hana senti. Muflis ni ule madeni ni mengi. Mtumi sawa salama waka mwambia, hatha huwa al muflisu fi dunia. Huu ni muflis duniani. Ama al muflisu fi akhira, ni mtu ambaye kwamba ameswali sana, amehiji sana, amefunga sana, mejenga misikiti sana, mejenga madrasa sana, mesimamia wanafundi sana, mesaidia mayatima sana, mefanya mambo ya kheri tafauti tafauti. Atakuya siku ya kiyama na ibada nyingi. Lakini sasa, wakad shatama hatha, aliwahi kumtukana huyo. Oh, ukimtukana mtu baba, umemsambazia kheri zako. Wa akhadha mala hatha, akatukua mali ya huyu. Wa dhalama hatha, wasafaka damu hatha, metawanya damu huku, metukua ardhi huku, menyanyasa huku, menyakua huku, mepokonya huku, memtukana huyu, memsengenya huyu. Haya, waambiwe sasa haya, kutukuliwe ile miswala ile, zile swala uloziswali zigawanyiwe, yale madarasa ulikitoa yagawanyiwe, ya zile Qur'ani ulikisoma zigawanywe, zile sadaka ulikizifanya, ile misikiti uliojenga igawanywe, mpaka umekuwa huna kitu. Ya Rabbi, malaika amwambia, ya Rabbi, memaliza huyu ibada zake, amwambia tukua ni madhambi ya wale, sasa mumtilie yeye. La haula wala quwwata. Huyu aliyokuwa akiambiwa mewaa yule bwana, mashallah, ana ardhi kila mahala, sio mashallah, ana mitihani kila mahala. Maswahaba walikuwa wakietewa senti hulia, wake zao wauliza, unani wewe ulio umetoa habari ya kufa? Mwambia ni afadhali ingekuwa nkifo, ningekuwa nafanya istirja, yani nanena inna lillahi wa inna ilaihi, lakini msiba nilopata mimi ni mkubwa kushinda hono. Msiba gani? Sema dunia imeingia kwangu sasa. Balai. Dunia imeingia kwangu bala. Huona kupata mapesa, kupata sijui mali ni mitihani. Kwa sababu waogopa asije akatumia mahala sipo, au akazitumia sivo. Leo lakini watu wako mbio nyuma ya dunia, hawataki kujua amin halalin amin haram. We twende tu. Muhimu tuwe tumetukua, haitakiwi. Kwa hiyo dua ni kitu ambacho kwamba chamuokoa mwanadamu na maangamivu, chamuokoa mwanadamu na balaa. Balaa ikusudi wao ni kuwa wewe hutokufanya jambo ambalo kwamba itakuwa ni madhambi kwa Mwenyezi Mungu. Usiseme kwamba wewe waleta dua na watu kudhulumu, mbona mimi
hiyo si balaa. Hiyo ni faida. Hiyo ni natija. Kupata bonus bure bure. Waiwa wewe waweza kufanya, waweza ukaswali, swala yako usiswihi. Lakini wewe mtu akikudhulumu utapata zile swala zake ziloswihi. Utapata ile amali yake iloswihi, utaipata piwa, safi, haona, bure. Nakumbuka kiswa kuna mzee moya, alimpa kijana senti. Ule kijana kisha kamwambia, mzee mimi nilisikia wewe ni mjanja, lakini mmekutia mtangawaito. Kamwambia hukunitia mtangawaito, umeitia masala wewe mwenyewe. Kama wewe na mimi umenitia mtangawaito, wewe umeitia masala. Kama yeye umezitukua utakuwa kunetea mwenyewe siku hiyo. Wala sikuandaa mimi. Wewe mwenyewe utakuwa kunetea. Sasa kiwa wewe niona umenitia mimi mtanga. Sawa, jione ni mjanja. Lakini mimi nakwambia umejitia masala ya mato. Hata si masala sasa ya utanena umejitia acid aswa. Ona hatari. Kwa hiyo usihesabu ni balaa wewe ukidhulumiwa. Wewe utakashukuru kwamba Mwenyezi Mungu hakukuweka sehemu ya kudhulumu, ameweka sehemu ya wewe ni mwenye kudhulumiwa. Manake mdhulumu na mdhulumiwa, mwenye daraja nzuri kwa Mwenyezi Mungu ni alodhulumiwa bila shaka. Lakini sisi usema, kila mtu ni dhulumu mimi. Kama alivyonena Mwenyezi Mungu, wama dhalamahumullah walakin anfusahum yadhulimun. Wenyewe wamejidhulumu wenyewe. Wewe una umemdhulumu mwendo, umejidhulumu wewe. Waona umempokonya mwendo, umejipokonya wewe. Waona umemnyang'anya mwenzako, umejinyang'anya wewe. Hapa kweli umemnyang'anya, lakini hoko utakwenda kumpe. Sasa alomnyang'anya mwendani wake nani? Ni yeye amekunyang'anyia wewe. Wewe umemnyang'anya senti, wewe umemnyang'anya ardhi, yeye atakunyang'anya pepo. Mjinga nani? Jinga ni wewe uliotukua ardhi kwa kutoa pepo. Ulotukua senti kwa kutoa thawabu. Watu utoa senti wapate thawabu, wewe hutukua senti utoe thawabu. Ha, mwenye akili ni upi hapo? Watu hutoa senti ili wanunue thawabu, wewe hutukua senti utoe thawabu. Mwenye akili ni upi? Ni kama mtu akwambie nipe noti moja nikupe kinoo kimoja cha dhahabu. Alomzanya mwende ni sasa thawabu. Wewe watoa thawabu. Kimtukulia mtu kitu umempa thawabu. Kwa hiyo dua ni kitu muhimu sana. Baada ya swala yatakiwa watu wasome dua. Na kabla ya kusoma dua ni sunna baada ya swala mtu akipiga salamu tu ni sunna apanguse uso. Ima kwa mikono miwili au kwa mkono mmoja. Na si sunna ndani ya swala, wengi ukosea. Kuna watu kila wakiruku sami Allahu liman hamida kisha taona meka mikono. Kwanza pale si mahala pa dua. Sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil as-samawati wa mil al-ardi au mil as-samawati kwa raf'i kwa nasbi zote zafa. Wa mil amashita min shay'in ba'd. Lakini si mahala pa kuinua mikono. Kuna watu inua mikono na kimaliza. Iliyo kuinua mikono labda kwenye kunuti. Kwenye kunuti peke yake ndo atakiwa inua mikono. Kwa wale ambao kwamba ni sunna kwao kunuti. Kwetu sisi madhabe mamshafi. Kwetu sisi madhabe mamshafi ni sunna kunuti. Na kunuti kwetu sisi ni sunna mahala pawili. Kwenye swala alfajiri, baada ya rukuu ya rakaa ya pili, na kwenye witri baada muntasafi shahar. Baada mwezi 15 ile mwezi 16 ndo tuanza kunuti katika witri ya raka ya mwisho. Madhhabi ya Abi Hanifa wao ni sunna witri, ni sunna kunuti katika kila siku lakini kwenye witri tu. Kila siku lakini kwenye witri peke yake. Kwenye witri kwa wao ni sunna. Madhhabi mengine wao si sunna. Na katika matatizo ni kwa mtu upinga dua. Kwa hiyo usisome dua lakini usipinge dua. Jamaa, dua imekufanya nini? Kwa hiyo mimi naweza kukwambia usimuombe fulani, lakini wewe kumwambia mtu usilete dua kwamba kumwambia usimuombe Mungu, ndio maana yake. Sijui hujui wewe. Kwa hiyo ukimwambia mtu usiombe, maana yake usimuombe, usilete kunuti, maana yake usimuombe Mungu. Sasa simuombe Mungu akuombe wewe.
Hetaka kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu walikuwa kuwatakiwa kinyume. Wakithiri, waambie wakithiri dua. Lakini yo, kila kukicha utasikia watu ukataza watu wasilete dua. Sasa ni sunna mwanzo kupangusa uso. Imamu ni sunna akipiga salamu aekele, yani azunguke, kulia yake iwekele maamuma, kulia yake. Iko riwaya kwamba Mtume swalla Allahu alayhi wasallam sengine alikizunguka mzima akiwaangalia maamuma, lakini mara nyingi alikuwa akiekelea kulia ndio ikiwa upande wa maamuma, ni sunna. Ila ikiwa ni swala ya alfajiri na swala ya magharibi, huwa haitakiwi kwa imamu na maimuma na maamuma kubadilisha guu. Vile vile walipopiga salamu mwanzo walete zile la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara kumi kama ilivyothubutu katika hadithi, mara kumi. Wa huwa thanin rijlaihi, na yeye amekunda miguu yake vile vile mara kumi kwenye swala ya alfajiri na swala ya magharibi. Kisha ataleta Allahumma ajirni minan nar, kama mpeke yake, kama mpa moyo anaendani wako sema Allahumma ajirna minan nar. Au hata kama usali peke yako ukisema Allahumma ajirna minan nar, si makosa, akuokoe wewe na Waislamu. Waombe wale wasomba mara saba kabla hujabadilisha guu, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, na kabla hujaleta zile Allahumma anta salam. Hii ukipiga salamu tu la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Misikiti mingine mashallah huleta kwa sauti, wale zijana wazaliwao pia huisikia. Wale wasopenda kuleta dua kwa sauti misikiti yao, utakuta zijana wengi hawaisi dua za swala, hawayui, kwa sababu kuleta dua kwa sauti kama tulivyompokea mwalimu wetu Ustaz Muhammad al-alim wal-allama, Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na atupe baraka zake, alikuwa akinena ina faida mbili. Faida ya kwanza, yudhakiru nasi, humkumbusha ule aliosahau, ewe magharibi ni kama amesahau, ukisikia ile la ilaha illallah wahdahu la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku, wa yuallimu aljahil, na ule asojua naye hupata kujifundisha hapo. Kuna wengi hawakusoma madrasa hizi dua baada ya swala, wamezisoma misikitini. Wale waliozaliwa kwenye misikiti ambao kwamba au sehemu ambazo kwamba walikuwa kwa dua zikiletwa baada ya swala, wengi waziwa dua kwa kupitia kusikia. Na hawa .com wa sasa waliozaliwa kwenye misikiti kinya kinya, hata Mungu haufai kumtaya kwa sauti wao. Kwambia bwana Mwenyezi Mungu ametuambia ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeni Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na kwa sauti ndogo. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye Qur'ani, sauti amekataza watu kuinua sauti mahala pamoja tu. Mamoya, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawl. Bas. Sasa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa astaghfirullah la su'i min al-qawl. Na kisha mimi tuweni makini, hizi hadithi tutayua kwamba Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alikitoa sauti. Kwa sababu hadithi nyingi za dua baada ya swala utasikia sahaba akisema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Mtume alikuwa akisema. Sasa ulijuaje wewe kama naye hatoi sauti, ulijuaje kama alikisema? Hela mimi niseme bila kutoa sauti, utajua mmesema nini? Shati wewe ni kama wale waliosoma mabubu, wale waliosoma midomo, na haya ameandayuzi watu kusoma na midomo. Yaani sahaba atuambie Mtume alikisema, maana yake alijuaje? Alifanya nini? Na maana kusikia kwamba Mtume alitoa nini? Kisha utuambia haifai kutoa sauti jamani nini? Ah, la taratibuni. Wallahi tumekoseshwa ladha katika ibada, tumekoseshwa ladha katika taa, tumekoseshwa ladha katika kila kitu. Kila kitu kimekuwa haifai. Mungu amrahamu Sasida Sani atasema wamekuya wakakishika kitunguu wakaambua lega ganda la kwanza kanena hichi sicho. Wakaambua la pili hutafuta kitunguu wao. Wakaambua lega ganda mpaka kimaliza hawana chochote, huzengewa kitunguu kiko wapi? Kila kitu akifai. Sasa tumekuwa huzengea kilifao lipi? Tuambia sisi bwana Mwenyezi Mungu amenena faidha qudhiyati salatu fantashiru fil ardhi, na mazuri haya kweli, fantashiru fil ardhi, ehe, tukafanyeni wabtaghu min fadlillah. Kisha
Wewe hukumtaya nyumbani kwake, utamtaya nde. Wadhkurullah kathira. Maliza, mkwambia wadhkurullah kathira. Wewe huna nafasi ya kumtaya kwake, utaenda kumtaya kwako. Duka ukungojea huko wewe, kweli wewe hela nambia. Usijidanganye bana, wajua hakuna kitu kibaya kama kujidanganya wewe mwenyewe. Wajua kwamba si kweli, lakini usema hawataniamini. Mwenye akili afanye namna hiyo. Wadhkurullaha kathira, mtaeni Mwenyezi Mungu. Kisha hii si amri jamanini, faidha kudhiati salatu fantashiru, si amri, ni ruhusa. Watu wengine hawaisi hata lugha za Kiarabu siku zote. Amri ikija baada nahi huwa ni ibaha. Yani ukiamrishwa kitu na mwanzo ulikuwa umekatazwa, maana yake kwamba umeruhusiwa. Kama mimi nikwambia wewe, mathalan wewe kijana changu umekuya, mfano, au wewe babangu, haya maana yake uona yao wazee wengi hapa. Mimi nimekuya ba, baba nitaka kwenda kuoga, hakuna. Wewe umeniambia baba nitaka kwenda kuoga, wewe umeniambia hakuna kwenda kuoga leo, umenikataza, si ndio? Baadaye ukaniambia haya, atakaye kwenda kuoga nende. Je, huwa ni amri hii au ni ruhusa? Hii ni ruhusa, huitwa ruhusa. Ndio Mwenyezi Mungu alituambia idha nudia li salati min yawmil jum'ati fasa'u, nendeni msikitini, wadharul bai'a, wateni kufanya nini? Kuuza. Lakini mkimaliza swala nendeni mkauze. Hajatuamrisha, ameturuhusu. Ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum, musiuwe wanyama na nyinyi kiwa mmehirimia. Ametukataza, tukataza. Kisha akatuambia wa idha halaltum fastadu, mkimaliza kumaliza ibada za hija nendani mkainda. Ushawahi kumuona mtu yeye atoka hija akwambia wenda wa nenda mkunumbi kuinda? Manake Mungu asema tuambia wa idha halaltum fastadu, amri ni nini? Mkimaliza nendeni mkainde. Hata samaki kanena Abdallah, yeye amenena, Mungu amenena tukimaliza kutoka hija tukainde, basi mimi ndio kuinda angalau samaki. Ushamuona mtu wewe? Amri ni nini? Aya hii na aya hii ziko sawa, copy paste. Sasa hii amr baada nahi, yani al-hadar baada nahi, al-amru baada al-hadar, yani kuamrishwa baada kuwa ulikuwa umekatazwa. Ibaha huwa ni ruhusa, si lazima. Hukuambiwa kwamba haifai kabisa kabisa. Na hii ni itifaki ya wanazuoni wote katika kaida ya usulul fiqh, kwamba lao kumekatazwa jambo baadaye kukaja kukaamrishwa, ni alama kuwa ile amri si ya lazima, ni amri kwamba si amri, yaitwa ni ruhusa, ni ibaha. Tumeruhusiwa kwamba atakaye kukaa akae, atakaye kwenda zake sasa kufanya biashara ende akafanya biashara. Lakini wewe unaona banyama nini, hakuna kuketi. Mwenyezi Mungu ametuambia faidha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, sawa, fantashiru fil ardi. Lakini Mungu hakutulazimisha, Mungu ameturuhusu kwamba ni ruhusa, atakaye kwenda kufanya ibada, kufungua duka, nende sasa ni wakati wa ruhusa. Kwa hiyo ni sunna baada ya swala kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imethibiti katika hadithi kwamba wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa ali wasallam kulikuwa kuna watu wawili wakimaliza kuswali hutoka kwa uvio, kwa lugha ya sasa. Kimaliza kuswali na ilikuwa swala alfajiri. Wakimaliza kuswali alfajiri wao hushopoka kwa mbio. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza masahaba, ma balu thnani, wanani wale watu wawili, mbona wana tabia hii? Wakimaliza kupiga salamu mbio hutoka. Wajua wewe kiongozi akinena neno kuna watu lazima wafikishe habari, au sio? Hii kaida bwana, mnao habari, mtume amewaulizia nyinyi. Ametuulizia yeye, amenena, mbona wale watu wawili hawaketi wakataja Mungu kama wendani wao, wana haraka kukimbilia kutoka. Wale kwa kuwa wao hawatoki kuwa wapenda kutoka. Manake kuna wengine basi apenda atoke tu bana, tuanze tunde. Kunani? Nitakupa habari ya leo, kupe line up. Pengine ndio hukimbia msikitini, ndio kuzungumza maneno ya mipira tu.
Ungeketi wewe, yu umeketi nyumba nani? Wajua tatizo sisi, hatuyui tukiwa tuaswali kwamba ile tumefungua conversation baina yako wewe na Allah. Kisha Mwenyezi Mungu akakuruhusu kwamba ukimaliza pia waweza kuendelea kuniomba. Wallahi ingekuwa ni adhabu, Mungu akanena ukimaliza kuswali huna ruhusa tena kuzungumza na mimi. Lakini kwa wewe huelewi ulikuwa unazungumza na nani, wewe hupa wa plani asao mwambie mtu bwana ngoja mpige haraka chapchapo. Yaani kula ndio kula chapchapo. Yaani wewe kama wenda zungumza na Mola wako chapchapo. Yaani ni basi tu huna budi. Na watu walikuwa wakiingia katika swala khalas hawataki kukatizwa na yambo. Kuna wengine walikuwa wakipiga salamu hutokwa na matozi. Wakiulizwa mbona ulia sema mwajua nimekataa mazungumzo na nani? Leo wewe utakuwa umempata rafiki yako akikuaga wallahi sitaki uondoke lakini haya naogopa usichelewe gari lakini naona raha bwana sijui tutaonana tena lini bwana leo nanikumbusha zamani wallahi nitamani alfajiri siadhiniwe. Lakini wewe ushawahi kukaa kwa na Mola wako ukasikia raha ukawa hutamani ile upige salamu? Imamu akipiga salamu mbona imamu huyo ana haraka mno naye chapchapu yao. Lakini wewe ukichelewa utasikia watu bana huyu bana salala akiswali hamalizi. Haula wallahi tumekuwa kila yambo sisi hutukera. Lakini ni mambo ya ibada. Kwenye mipira hakuna lalamikao. Kwambia alikuwa mpira tamu, tamani uendelee bwana referee tamani engeza tena. Wale uko ndani wao huomba over, wewe ukule uko nje ndio huambia waongeze. Lakini Mwenyezi Mungu alinena kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kila mmoja ana chake kimfurahishacho. Apendao khairi huona raha. Apendao khairi huona raha. Na ule ambao kwamba yeye apenda mambo mengine huona raha katika ile mambo mengine. Kwa hiyo wewe shukuru kwa Mwenyezi Mungu ukipiga salamu amekwambia unao uwezo wa kukaa bado kuendelea na mimi. Lakini ingekuwa kwetu ni adhabu lao wakaambiwa khalas mpiga salamu khalas maana hutaki tena kunena na mimi nenda zako. Ingekuwa adhabu. Ni kama yule aliouliza Sheikh mimi sikuswali asubuhi mpaka jua limetoka lazima nilipe. Na hii matatizo mingi kuna watu akiinuka jua limetoka kwambia imekula kwake. Imekula kwako. Ni wewe ambaye hukuswali, haikula kwake ile swala. Ile swala haikuhitaji wewe, wewe ndio unahitaji ile swala. Sasa huyo auliza Sheikh, mimi nimesahau kuswali au sikuswali? Wakati umeshatoka, lazima nilipe? Muuliza, nikamuuliza swala. Wewe wampenda nani? Sema mimi nampenda mke wangu sana sana. Kwa bahati umeagana na mke wako muonane hukwenda. Hukwenda. Ukapitikiwa, time ikapita ile. Ukampigia mke wangu? Naam. Samahani bwana nimeshikika na kazi. Hakuna neno hata sasa waweza kuja. Waweza kukomboa yale masaa. Kweli? Utamwambia basi imeshatoka? Hela kuwa mkweli. Mke wako mumeagana amtakuye inshallah mimi naenda kwenye lima la harusi lakini saa 8 inshallah nikitoka ni yao. Kwa hiyo inshallah atakuwa ameelewa yeye maana ni yao au sio? Ndio kupiga biriani vizuri huko. Leo kuna wa mtume huko wa bure, ndio kupiga biriani vizuri nikitoka inshallah. Tutakuja tuonane. Sawa, usichelewe basi. Haya. Ukienda huko umepambana na watu story kishtuka alasiri wadhiniwa. Mke wangu, samahani. Nilikuwa nimeshikika bwana. Mpaka sasa hivi ndio natanabaya. Hakuna neno mume wangu. Bado masaa yako, tuweza kukomboa. Utamwambia hii basi imeshapita tuate kesho. Utamwambia namna hiyo. Hela kwa mkweli. Sema madamu mwenyewe amenambia. Kwa nini uende? Nampenda. Kumbe wewe swala hupendi kunena na Mola wako. Kama ulikuwa wapenda kunena na Mola wako, ungeona kuwa nkulipa. Ungeona kuwa ni nafasi Mungu, yani Mwenyezi Mungu na ukubwa wake na utukufu wake. Wewe hukuswali kwa wakati wako, akakwambia bado mimi nimekuruhusu ndo uzungumze na mimi. Na wewe pia kwa mkweli, lao ulikuwa umepewa appointment na kiongozi, walillahi almathalu alala, haifai hata kupiga mifano lakini lazima tuendelee kwa mifano. Umepewa kiongozi appointment na governor na yule ambaye kwamba wewe umeona ni mkubwa na una hamu kuonana na yeye.
Umetoka wenda kumepambana na jamu. Ukenda kwa miguu hutosikilia. Una minzi gani? Hakuna minzi yoyote ya kusikilia. Kweli ukampigia simu akashika, ni vipi hakuna jamu? Ha basi sasa kama mzee, kama itawezekana hata kama baada ya magharibi, hata kama baada ya isha, utakuwa wewe utaridhilia replacement ile nafasi, au sio? Akhi, Mungu yeye mwenyewe amekwambia subhanahu wa ta'ala jalla jalalu wa ta'ala ta'azamatu, ya abdi, hukuswali kwa wakati wake, pale wewe umekumbuka swali ndo uzungumze na mimi, wewe bado tatakaas, waona uvivu, waona ugumu, waona uzito. Wallahi ni alama kuwa umekuwa mbali sana na mwenye na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ukiona wewe huipendi swala, ni maana Mungu hapendi kuzungumza na wewe. Na lao angekuwapenda kuzungumza na wewe, angekufanya wewe uwe wasikitika, lakini huku wafurahi, alhamdulillah, bado nafasi amenieka. Angalia Mwenyezi Mungu. Yaani wewe utampata kiongozi gani akwambie wakati wowote ukitaka kuzungumza na mimi zungumza na mimi? Hakuna ila Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Abdi, wakati wowote wewe unataka kuzungumza na mimi, basi katawadhe, ndio funge swala, mimi niko tayari kusikiliza. Subhanallah. Subhanallah. Ana shida gani kwako wewe? Hataki kura yako, hataki supporta yako. La, lakini ataka kuonesha kwamba yeye akupenda wewe. Yeye akusikitikia wewe. Kwa hiyo tusikatwe na dua. Dua ni kitu muhimu sana. Ukimaliza kuswali alfajiri, kitu cha kwanza, la ilaha vile vile ulioko kwenye kitini pale pale kitini. Uloketi tini vile vile ulivokaa, usibadilishe mkao. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara kumi. Ukimaliza mara kumi, Allahumma ajirni minan nar au Allahumma ajirna minan nar, mara saba. Hii ndio iliyothubutu kwa Mtume SAW. Kuna na tajriba imefanyika. Hii ni tajriba, usiniambie hadithi yake wataka. Tukua hutaki ni atia mwenyewe. Ulete mara saba, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa inna Allaha balighun amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Mara saba Mwenyezi Mungu haukoseshi mkono wako kushika njoloko. Ahi, watu nikitoka hapa tanambia ustadha katuiandike. Wewe uketa dua ya kuonesha, ukisoma mkeo utakupenda, mumeo utakupenda, ina senti, kila mmoja itaka dua hiyo. Lakini dua ya kukupa thabati katika taa, wala hakuna kuulizao. Lakini wewe toa dua, hata kama ni ya urongo urongo, ukisoma dua hii mke wako atakuwa haruki. Kila mmoja atakwambia ustadhi ni pana mimi. Uketa dua hii, tajiri yako atakuwa, hata ukiwa Henry kazini mwezi hakwambi lolote, nipe na mimi. Lakini dua ya kuwa wewe itakupa thabati katika taa, si tatizo hili, si tatizo senti, tatizo. Mimi mara nyingi ukariri unena, tatizo letu sisi, haswa sisi umma wa sasa, liko mabei na sura wa rukuba. Waume ufikiria wake, wake ufikiria waume. Basi kipande hichi namna gani watu watatoshelezana? Haya ndio muhimu. Lakini hichi kifua utaona zifua zetu nadhifu shinda tao maswahaba. Hatutaki masala ya khushu'i, masala ya kuwa wara, masala ya zuhdi. Hayo si ya zama hizi. Zama hizi kila mmoja huzaliwa nayo. Kama tuko kwenye system ya hiyo, nasallallahu salama wa afya. Kwa hiyo hii ni tajriba. Watuambia mwenye kusema kuisoma hii ni aya, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Inna Allaha balighun amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Mara saba, baada ya swala asubuhi na baada ya swala magharibi. Basi inshallah Mwenyezi Mungu, kama hana kazi Mungu humpa kazi, na mwenye kazi Mungu humbarikia katika kile cha halali akipatacho. Shikilia. Lakini kama narudia tena, sina hadithi, sina aya, wataka shika, hutaki ni atia mwenyewe, ni tajriba. Na kila mmoja ana tajriba zake. Sisi tulipewa, tumekubali, na wewe kiwa ataka. Kubali, hutaki, atia mwenyewe, shika pale upatakapo wewe. Ukimaliza kuleta hizi dua, ndio waanza kuleta
astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na hii hadithi yake Mtume swalla Allahu alayhi wasallam kana yastaghfiru thalathan. Alikuwa akisema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Kisha ndio akileta Allahumma anta salam. Kwa hiyo yatakiwa ulete istighfari baada ya swala. Kana Nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hadithi aliyopokea Imam Ahmad na Imam Muslim na Ahlus Sunan. Kana Nabii sallallahu alayhi wa sallam idha sarafa min salatihi istaghfara thalathan. Ona sasa, kana Mtume alikuwa, mulijuaje nyinyi? Wajua kuna tofauti. Qala Rasulullah istaghfiru, ni kwamba Mtume aliwaambia nyinyi leteni istighfari. Lakini tunaposema kana Mtume alikuwa akileta istighfari, ni maana kwamba sisi tulimsikia akifanya nini? Akileta. Na huwezi kumsikia mtu ila alitoa nini? Sauti. Jamani, nini ibara ni hivi? Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha nsarafa, akimaliza min salatihi, ile swala yake anayoiswali, istaghfara thalathan, alikuwa akileta istighfari. Sahaba yuwazungumza Mtume alikuwa. Hawezi sahaba kujua Mtume alikuwa ila kwamba aliwahi kufanya nini? Kumsikia. Na huwezi kumsikia mtu ila kwamba alitoa nini? Sauti. Kwa hiyo ina maana baada ya swala kutoa sauti si makosa. Waqala, baada ya kuleta istighfari mara tatu, Mtume alikuwa akinena maneno haya: Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hadithini imepokewa na Imam Muslim na Imam Ahmad na ashabu sunan, wameipokea hadithi kama hini. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoko kwenye sahihaini na katika sunan ya Imam Ahmad, iliyopokewa na Mughira bin Shu'bah radhiyallahu anhu, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi duburi kulli salati maktubatin, alikinena baada ya kila swala ya faradhi, alikinena. Msikia sahaba nena Mtume alikinena, ni kwamba wao walikifanya nini? Wakimsikia. Mtume alikinena, wao walikimsikia. Alikinena maneno gani? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minka al jadd. Hadithi kwa kwenye sahihaini na musnad ya Imam Ahmad. Hadithi aliyopokea Sa'd bin Abi Waqas radhiyallahu anhu, annahu kana yuallimu banihi. Sa'd bin Abi Waqas alikiwafundisha wanawe haulai lkalimati, maneno haya. Hapa tutapata kwamba jamanini ni muhimu mtu awafundishe wane mambo ambayo kwamba yatakiwa. Yeo mara nyingi sisi majumbani ni kuuliza zijana skuli wamesoma nini, lakini kuuliza wakiswali hunena nini hakuna. Kana yuallimu banihi haulai lkalimati, alikiwafundisha wanawe maneno haya. Kama yuallimu almuallimu alghilmana alkitabata, akiwafundisha kama namna mwalimu awafundisha fozi jana na wanafunzi namna ya kuandika, yani huwa makini ule mwanafunzi na yeye akiwa makini. Wayakulu, huyu Saadi akiwaambia wanawe, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwaambia wale wane, hakika Bwana Mtume swalla sallam kana yataawadhu minhunna dubara kulli sala, Mtume alikiilinda na mambo haya kila baada ya swala. Duburi yani ni baada ya kumaliza kile kitu. Ni maneno gani? Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli. Hii hadithi hii ina riwaya mbili. Kuna riwaya alikiita kabla ya salamu, na tulielezea ile riwaya. Na riwaya kwamba alikiita dua hii hii baada ya salamu. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an uradda ila ardha lil umur. Alikilinda na ubakhili. Hakuna kitu kibaya kama ubakhili. Bakhili ba'idun min Allah, ba'idun min an-nas, qaribun ila an-nar.
Bakhili uko mbali na Mwenyezi Mungu, bakhili uko mbali na watu, bakhili uko karibu na pepo. Uko karibu na moto. Bakhili uko mbali na Mwenyezi Mungu. Bakhili uko mbali na watu. Bakhili uko karibu mno na moto. Manake chenye kukuepusha na moto nkutoa sadaka, bakhili hatoi sadaka. Ataepuka hiyo, ya uzidi kukurubia kwa ule ubakhili wake. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Afanya ubakhili huifanyia mwenyewe. Bakhili ni mtu mbaya sana. Ubakhili ni kitu kibaya sana. Na ule bakhili Mwenyezi Mungu humuonda ule ubakhili maradhi mabaya. Kule yeye kuwa bakhili hayui kwamba ni maradhi. Hayui kwamba ukitoa na Mwenyezi Mungu hukupa badali. Ukieka Mwenyezi Mungu hujalia zikapotea. Niliwahi kutoa kiswa cha mtu bakhili hapa, nafikiri tumalizie. Uovu wa bakhili. Bakhili huwa sengine kuna watu ni mbambakhili hata kwa nafsi zao. Kuna bwana alikifanya kazi sokoni, lakini ni zamani, sikupiji mfano wewe. Ni zamani, kama kuna mtu zanya zitu sokoni asinene mbona ulio nipijidiza mimi. Ha, zamani alikizanya zitu sokoni. Sasa akaya mtu kununua kitu. Akampa ile shilingi, alipompa ule bakhili ile shilingi ikamwangukia, ikaingia ndani ya mtaro. Na kuna majiwe yamejengewa pale kwa hakuwezekani kutiwa mkono. Bakhili akaona shilingi ameko. Haiwe akawauliza wale vipi sasa nitaipata vipi? Akaambiwa hii ndio kuisha. Akapotelewa nafahamu. Shilingi imeanguka, haipati tena. Wa akaanguka akapotelewa nafahamu ule bakhili. Alipopotelewa nafahamu jamaa akamwona kwamba mpotelo anafahamu, ule uzanya zitungua akatoka kitunguu chake wakakikata wakamnukisha nukisha, ule bakhili akapata fahamu akainuka. Alipoinuka akauliza mmenifanyia nini mpaka nikapata fahamu? Akamwambia tumetukua kitunguu kwako hapa tukakikata. Wapi? Hapa kwenye meza yako. Kwenye meza yake akaanguka tena akapotelo fahamu. Kitunguu cha kumsaidia yeye pia kimemkosesha tena fahamu. Angalia hatari ya bakhili. Awe huyu tungetarajia angeweza kutoa kitunguu kweli kwenda kukikata kusaidia wewe? Kitunguu kimemsaidia yeye, mekatiwa, lakini kwa nini kimetumika kitunguu changu? Fahamu tena. Jamaa akamwambia bwana msikate kingine. Sasa kimempoteza fahamu, kitampoteza na maradhi ya moyo hoyo sasa. Muateni mpaka inuke mwenyewe, amtieni mai baridi. Tena mai baridi msitukue kwake hapa kwake. Wala msiende mkaomba nyumbani kwake, zingiani kwingine. Kwa hiyo bakhili ndio mtume akawa huilinda nao. Wa'udhu bika minal jubni. Wa'udhu bika minal Allahumma inni a'udhu bika minal bukhli. Waudhu bika minal jubni, uoga. Kuoga, kuwa muoga kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu. Na ndio hali ya watu wengi siku hizi. Kuna watu ni waoga hata kuambiwa wewe Muislamu huona. Ah, si Muislamu sana mimi. Haula wala quwwata illa billah. Haifai jamani. Mtu ataka awe na i'tizaz. Yaani kuizatiti. Hapa nitakoma, lakini nimalizie kiswa kuonesha wakii. Watu wengine huogopa kuelezea kuwa yani Muislamu. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa kwa simu Muislamu, ni jirani ya msikitini, jirani ya Waislamu msikitini. Jirani na Waislamu. Ule bwana akawa atakualika Waislamu, atakakutinda, sasa akajua kwamba mimi nikitinda simu Muislamu, Waislamu hawatokula. Ule bwana akatoka na panga kule nyumbani. Akatoka na geli. Geli hungara. Sasa uzengea Muislamu apita amuuliza, "Wewe wajua kutinda?" Sasa wale walioko msikitini hawayui endeleao nini? Apita amuuliza akapata moyo akamwambia, "Mimi najua kutinda." Akamwambia, "Basi twende ukanitindie." Watu akaona ameondoka na mtu akana sisi kunani bwana alikuwa akimzengea nani? Basi akaondoka naye. Ule bwana akimaliza kutinda akamwambia, "Mimi najua kutinda lakini kutuna siyui." Si umenipa kazi. Ule bwana akatoka tena na legeli lote damu. Akaya msikitini ikabidi asimame mlangoni, nani hapa Muislamu sana hapa? Sasa jamaa akaona ule ashatinda kule, utafuta mwingine wa kumtinda. Jamaa akamwambia ule imamu kiblani. Imamu akanena, "Haa, mimi mwanzo hiyo kuswalisha. Wamenilazimisha tu mimi kuingia kiblani. Si mimi Muislamu sana." La haula wala. Akamwambia, "Mimi sina tatizo. Kuna mbuzi imetindwa. Na tafuta Muislamu akamtune hilo tu." Basi jamaa lakini wakiona kisu wote wameogopa. Huchata kunena wao Muislamu amewekeza Uislamu amewekezea nani? Alikuwa kibulani. Wakibulani naye akanena, "Inni bari'un minkum." Na mimi pia si Muislamu sana. Tafuteni wa Muislamu sana. Msinitie kibulani mkaona
haitakiwi. Yatakiwa mtu asiwe na uoga katika mambo ya Mungu. Siwe muoga kabisa. La yakhafuna fillahi laumata laimin. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie mina ladhina yasamiuna alqaula fayatabiuna ahsana. Ilikuwa ni haki ni katize mazungumzo kwa kuingia mwanachuoni wetu, mzee wetu, mwalimu wetu, Ustadh Harith. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu katika taa, ampe na afya na azidi kutuilimisha. Lakini nimependa yeye anisikie ili na yeye atapata kurakibishwa mingi leo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.